An organization in Kilifi County has begun distributing cashew nuts and moringa seedlings to address food security and mitigate climate change. Empowering Farmers Foundation, EFF, is working with farmers by giving them free seedlings said to be drought resistant and take 3 years to mature. This process was launched at Dabaso in Kilifi North Constituency. Hii miche kwa jumla ni 1500 ya mikorosho, alafu kuna miche 1500 ya mizungi. Kwa hivyo miche hii tutaanza kupeana kuanzia siku ya Ijumaa. Wakulima tutawaita, tutawaambia wachukue, na tayari tushiwafundisha jinsi ya kupanda kuchimba mashimo, wameshachimba tayari. Kitu mebakia tu ni kupanda, na tutakuwa tunasaidiana nao kuonyesha pia kama wamesahau jinsi ya kupanda, na pia tutatembea na wao kipindi cha miezi kama 8 ili kuhakikisha kwamba ile miche ile imeshika vizuri.